Karibu Story Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itayojitokeza ili uzidi kuwa kwanza kupata habari zetu. Asante. Waziri Mkuu mstaafu na mbunge wa zamani wa jimbo la Monduli Edward Lowassa amejibu madai ya kuonekana kiongozi pekee wa upinzani ambaye amekuwa akisifiwa mara kwa mara na viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM na serikali, ambaye inaonekana ni kuzua sintofahamu kwa wadau wa siasa hapa nchini. Akijibu madai hayo, mjumbe wa kamati kuu Chadema Edward Lowassa amesema kuhusu madai ya mimi kusifiwa na viongozi wa serikali na CCM, na acha wananchi wa hukumu, na mimi naamini nina nia njema na nia njema itaendelea kuwepo. Anayetaka kufikiri hivyo ni hali yake, huwezi kumnyima binadamu kufikiri. Ila ninachokisema, mimi sina mpango wa kuondoka Chadema. Lowassa, ambaye alishawahi kuwa mgombea urais kwenye uchaguzi mkuu wa 2015, amekuwa ni kiongozi wa upinzani pekee ambaye amekuwa akionekana kwenye baadhi ya mikutano ya serikali ambayo Rais Magufuli amekuwa akishiriki, na mara kwa mara rais amekuwa akimpongeza kiongozi huyo ambaye alikuwa mpinzani wake kwenye kinyang'anyiro cha urais mwaka 2015. Maendeleo hayana chama, ndio maana mzee Lowassa yupo hapa. Ni mshukuru kwa utulivu wake aliyotupatia chini baada ya uchaguzi ulikaa kimya, maana tuligombea mimi na wewe, lakini wengine wanapiga kelele tu. Kwa kweli nikupongeze kwa uzalendo, amesema Rais Magufuli kwenye uzinduzi wa maktaba chuo kikuu cha Dar es Salaam Novemba 27 mwaka 2018. Mbali na Rais Magufuli, Lowassa pia alishawahi kupongezwa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashir Ali, akimtaka mbunge wa zamani wa Mtama Bernard Membe kuiga mfano wa kiongozi huyo. Aidha, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwenye uzinduzi wa maktaba alishawahi kunukuliwa kumsifia kiongozi huyu kuwa ni mtu ambaye anashiriki shughuli za maendeleo za serikali bila kujali itikadi za chama. Hayo ndio yote yanayomhusu mbunge wa zamani wa Monduli, pia waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa, kuhusiana na kuwepo katika shughuli mbalimbali za kitaifa ambazo rais amekuwa akizindua na viongozi wa serikali.